Anasalimia viongozi wa kanisa la Orthodox. Ombi wake Yesu nasimama. Baba yetu alifanya kazi ya biashara vile tumeambiwa, na alikuwa mtu mkarimu. Baba yetu hajawahi kukosana na mtu wowote. Yeye hajakuwa na sifa yoyote ya wasee ya mitaa wala chief wala kotini. Baba yetu ameaga dunia akijua umuhimu ya jirani. Na baba yangu huyu alikuwa mkali sana vile Oscar amesema. Mimi nakumbuka naibu wa rais, mimi ikienda kutafuta mke, yeye akafika kule kwa wakwe, sisi tukapeana ng'ombe. Kwa mila ya Kalenjin lazima unasema ile ng'ombe uko naye alafu upewe bibi. Tulipofika kule, mzee akashangaza sisi sana, akasema mimi nimeleta kijana aoe msichana, lakini mimi siwezi kumlipia ng'ombe. Yeye lazima atafute ng'ombe yake alipie bibi yake. Ilikuwa ni kazi ambaye mimi nilikuwa naona ni rahisi, lakini akaniambia hakuna haja wewe uoe bibi yako kupitia deni. Mimi nimeoa mama yako, nimekusaa, ile ng'ombe ya wasichana ni yangu. Wewe fanya bidii, saa wasichana yako, kula mali yao. Leo tumekuja hapa watu wengi, sio watu wa jamii yake, sio watu wa kabila lake, sio watu wa kaunti yake, lakini wa Kenya kutoka tabaka mbalimbali, kwa sababu ya familia aliyoilea mzee Paul Tegut. Nishukuru Faruk, katika kaunti hii ndio kwa mara ya kwanza kaunti hii ilianzisha mikutano ya makanisa mbalimbali kwa kushirikiana na kufanya kazi pamoja. A man is judged not by the wealth he accumulates, but by the kind of family he brings up. Like Martin Luther King Jr. said, that if you ask to sweep, sweep mpaka huko mbinguni waseme there is a great sweeper on earth. And for Farouk, he has done his job mpaka everybody admires to be called Farouk or to be Farouk. Unajua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana. Na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Faruki Bet. Hata ukiwa na njaa anakuambia kuja Tuesday. Sasa unauliza mtu wako na njaa, ako na shida, anakuambia my friend, wewe ni mtu ya Tuesday. Wewe ni mtu ya Thursday. Sasa wajumbe wanakuja. Na hata hii watu unaona wana wajumbe hawa wanasifu Faruk, ni watu wamejipanga sana. Wanajua wasipomsifu, wasipomsifu huyu mtu. Hey. Usinipite Mokozi, unisikie. Unapozuru wengi, and we want to say, even before we start thinking about amending our constitution, tufikirie how we will satisfy the requirements of our 2010 constitution in achieving the 2/3 gender rule, sababu hatuwezi kusonga mbele kama nchi kama hatusongi pamoja na wamama wetu. My eyes are on you. Tafadhali help us. I know you tried last time. You were not able to carry the ball to the finish line, but round hii naona itapita. Na mukimaliza kupitisha, mutuletee Senate. Naona tuko na viongozi wetu hapa, our leader of majority in the Senate. Nawaambia, we shall petition it as well so that we can be compliant with the constitution. And as a party, I want to ask all the Jubilee members of parliament to stand up with, to stand on the side of the historic moment to mainstream the participation of our daughters,
of our wives and of our mothers in the management of the affairs of our nation. Mimi nataka kuungana na wale viongozi ambao wanaunga mswada wa kina mama katika bunge. Taifa letu aliwezi kwenda mbele kama tutawacha wamama kule nyuma. Kwa hivyo mimi nawasi wanadwali. Saa ile bunge inapitisha ile bill mingi mingi pamoja na ingine ya Kemsa. Ati mnataka kushurutisha counties wanunue dawa kwa lazima kutoka Kemsa. Watu wamezembea kwa kazi kwa miaka mingi. Hii mahospitali yetu imekosa madawa. Sisi kama serikali za county atukubaliane na hiyo mswada umepitisha bunge. Sisi tupewe nafasi kuendeza swala ya afya. Universal health cannot be achieved by concentrating the procurement function. It is one entity that is so inefficient and ineffective. Lakini mswada hiyo ya wamama, hiyo mupitishe, kwa sababu taifa hii, 52% of the population are women. There is no way the nation is going to develop if we are going to leave the women behind. Even in honor of this mzee, sisi ambao tuko bunge, tushikane pamoja, tupitishe ile sheria inasema, wamama or a third of the gender must come from another gender. And for this purpose, let's stand with the bill ya Duale kwa National Assembly. And I want to really request watu wetu wa Kalenjin MPs wenye wanatoka region hii na wa Kenya mzima. Sisi tumekuwa mbele kwa kusupport women leaders. Let's also stand with Duale, mwenye ameleta bill mzuri. Tuhakikishe kwamba two-third gender rule has been passed. Na ikifika Senate, mimi na Senator Kihika na Kindiki na wengine, tutahakikisha tumesukuma, tumepitisha hiyo sheria. I firmly believe that the equality between men and women as ordained by God under the Bible must be respected as it is stipulated in our constitution today. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya mwenzangu leader of majority Kipchumba na Susan Kihika ambaye ni chief whip, ile bill ambayo imeletwa na mwenzangu ndugu Aden Duale ikitoka huko ikikuja Senate tutaipitisha mara moja, kwa sababu tunataka wamama wa nchi hii waheshimike na wawe na nafasi yao katika uongozi wa nchi. Na mimi nimeambia hawa wananchi, your excellency, si mbaya kupanda mahindi, lakini hatuna kandarasi ya kulisha mtu yeyote Kenya hii. Tunapanda mahindi ya kukula na lazima tupande vitu vingine ya kutupatia pesa. Tuko na matatizo na mambo ya miwa na tuko na matatizo na mambo ya mahindi. Hii counties karibu tano, lazima tuanze kujipanga vizuri. Sasa juzi Mheshimiwa Rais ameenda China, amefungua soko. Sasa tuko na mkataba maalum ya soko ya kuuza mali yetu China. Wale watu wa China hawanunui mahindi, hawanunui miwa. Wanataka avocado, wanataka kahawa, wanataka chai, wanataka nyama, wanataka mambo hiyo. Hiyo sasa county government zetu za sehemu hii. Na kule China ni watu 1.3 billion. Ni watu dunia mzima na wanataka chakula. So sisi tumefungua soko huko. Na tunataka mambo ya diversification. Tupeleke mazao yetu kule. Hatutaki kuendelea kuongea maneno tunaongea mwaka huu haiendi mbele, mwaka huu mwingine haiendi mbele. Watu wa Kiingereza wanasema trying to do the same thing over and over again and expecting different results is madness. So lazima tubadilike, tubadilishe maneno, ndio tuambatane na vile dunia inavyokwenda.